kulinda wananchi maisha yao na mali yao. Hiyo ndio kazi ya polisi. Msara yako ni usuri yangu, ni usuri yetu. Msara yetu ni usuri yetu. Nyumba pale unaishi usuri yetu. Hiyo gari unaendesha usuri yetu. Ofisi pale mbaya unakaa usuri yetu. Ile chakula unakula, ile bunduki unabeba, risasi, wewe ni mtumishi wetu, wewe ni mtumishi wetu, wewe ni pagazi wetu. Sawa. Sasa wakati ile sisi tulikuwa tumetembelewa na viongozi wa kanisa wa Katoliki wakiongozwa na askofu wa Nyolo na askofu Kivuva na Muheria, walikuja kukutana na sisi wakatuomba ya kwamba sasa tuko katika kipindi cha Pasaka, tunaomba nyinyi mwahirishe hii maandamano kwa heshima ya Wakristo. Tukawasikia Waislamu vile vile walituma ujumbe, wakasema tuko katika mwezi tukufu ya Ramadhani inaenda kuisha. Sasa yakuwa kama mnafanya maandamano, hata iftara hatuwezi kufanya. Wakatuomba vile vile muahirishe mambo ya maandamano. Sawa. Hawa ndio sababu ya sisi kwa kuahirisha. Sasa Raila usiache, maandamano Raila usiache, bado maandamano. Hello. Sasa yule bwana Ruto ambaye alisema tutajua hatujui, yeye alipoona kama amekaba koo, sasa akajua jina yangu. Alikuwa naiti mimi ile mtu wa vitandawili, ile mtu wa waganga. Hadi akasema nimeuliza ndugu yangu Raila Odinga, I'm asking my brother Raila Odinga to agree that we engage in dialogue. Kasema sasa mimi si mtu wa ganga. Sasa mimi si mtu wa mtendawili. Sasa amejua jina yangu. Akaomba ya kwamba wako tayari kwa mazungumzo kwa yale maneno. Tukamwambia yeye ya kwamba sharti ya hiyo si haikuwa ni sababu ya sisi kuahirisha. Sababu ilikuwa maombi ya kanisa na maombi ya Waislamu. Sasa yake hiyo ikaingiana na wali. Tukasema kama unataka mazungumzo, tuko tayari kuzungumza, lakini sio ndani ya bunge. Tutazungumza nje ya bunge. Maanake bunge mnatumia pesa kununua wabunge, mnapiga wabunge mnada.